Leo ni Jumapili, najua kuna watu wengine wameenda ibadani, lakini tuchukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wale watu wote ambao wametoa michango mbalimbali ya nguo kwa ajili ya wazee wetu. Na hii michango inaendelea, sisi tunajaribu kuhamasisha, kwa sababu nasema ukitoa usionyeshe, lakini hatuonyeshi kwamba sisi ni matajiri, ila tunaonyesha ule uwezo wetu ulionao kidogo kuhamasisha wewe ambao na nguo zimejaa kabatini, soge soge huko, ambayo na nguo zimejaa kabatini, lakini yani unapata shida hata uchagua nguo kuvaa siku ya leo. Mimi leo na familia yangu tunaanza kuandaa mzigo, bado unachambuliwa, lakini tunaanza kutoa mfano, kwa sababu sio lazima tu utoe nguo ambazo zimechoka. Toa nguo ambazo umevaa mara moja mara mbili. Kwa mfano mimi hii suti nimemchukulia Raymond, najua yeye ni mgonjwa wetu ambaye nimemsaidia, tumesaidiana sana kumtoa kwa mazingira magumu, na mshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutuwezesha mpaka akapata mahali salama. Anatenda kuhudumia. Kwa hiyo tukienda pale hii particular hii ngoma hii nimemchukulia yule jamaa yetu, lakini kama una nguo ambazo labda ni za taasisi zako au ulienda kwenye semina siku moja ukavaa, unaweza ukaleta, sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vya ku give out unaweza ukawa labda na kampuni. Mimi na kampuni yangu ya Bukoba Tours tulikuwa na t-shirt za hivi za Bukoba Tours. Kwa hiyo unaweza ukatoa lakini mtu akavaa, lakini ikawa sehemu nyingine ya kutambulisha shughuli zako. Niendelee kuwashukuru sana Jumapili ya leo, wana Sunrise wa Kagera mpya, wana Kagera wote, na watu wanaoishi katika mkoa wa Kagera, ni nafasi ya kujitolea tuwasaidie wazee. Nguo zikizidi, kwa sababu wahitaji katika mkoa wa Kagera ni wengi, tutaenda hata kama Chumu, tutaenda hata Karago, tutaenda hata Kanigo, ili kuenda kuwafikishia, kuwafanya na wenyewe wajisikie ni sehemu ya jamii. Na chukua fursa hii kuwashukuru sana, and God bless you all. Here is me where I am.